Sunny boy na junior wangu tuko pamoja, tuko pamoja junior wangu. Yani unarara tu, unarara tu. Wacha kufunga, hii nyumba tafunga saa hii. Kwani, pesa kwa api? Pesa nini landlord? No. Yani miezi ngapi? Mara ya kwanza ulilipa lini? Hii ni miezi mbili ujalipa. Yeah? Sasa wewe vile uchumi. No. Wacha kuniambia mambo uchumi. Hii nyumba siku tengeneza mambo uchumi. Na si usikize. Vile uchumi saa iko juu. Kate saini 7 hivyo. Saini kuna manzi hapa. Sasa unataka nifukuze. Wewe kwenda huko kalale. Eti mambo ya manzi unataka kuniambia manzi nini? Aenda huko kalale. Wewe wacha nikwambie hii nyumba yangu utaifunga saa hii. Wacha kuniambia. Wakati waliuza. Aenda huko kalale. Wacha nikwambie wakati waliuza mikate waliopandisha mikate si mimi nilipandisha. Wakapandisha maziwa si mimi. Kwanza ukinunua unga 200 hii nyumba yako lazima utaifunga. Unge. Unataka kuniambia iko juu kalale. Jua vile tutakanisha huku bana. Yaani nimefurata unaanzisha unikupaka warembo. Weka lale, toka hapa, saa. We, hii nyumba yangu utaifunga. Toka hapa. Kijana. Toka hapa na uende. Nyumba yangu ndio inaanza kunifuruta stari kama hii. Unachifanya kibarubaru hapa. Acha hapo ukiongea. Hii nyumba nitaifunga saa hii na nitakufungia hiyo mlango ndani.